Oh, wakadiri unavyokuwa kiroho na kiakili kwa pamoja. Nakumbuka mwanzoni kuna mambo ambayo ulikuwa unakutana nayo na kulia sana, lakini unavyokuwa unagundua utoi tena machozi yale. Kwa sababu mtazamo wako umebadilika baby, akili yako imefunguliwa, roho yako imeimarika, namna ya kuona mambo imebadilika baby, namna ya kutafsiri mambo imebadilika baby, namna ya kuangalia mambo imebadilika. Na kwa sababu hiyo kuna machozi fulani hayatoki tena. Oh, kuna watu wanateseka na pressure, si kwa sababu ya shetani, bali kwa sababu wamekosa kutafsiri mambo kwa usahihi. Waamini wengi wanakosea, wanaweka mashtaka yao kwenye kundi la wasiomjua Mungu, kumbe wanatoa heshima isiyostahili kwa kutolewa. Lakini sikia, Mungu hataki utoe machozi mahali pasipostahili. Elimu ya kiroho inakufundisha kukaza uso. Hakuna kulia, hakuna kunungunika, hakuna kulalamika, hakuna kurudi nyuma. Tunakaza moyo, tunapiga moyo konde, tunasimama imara. Tunatangaza ngoma kali dhidi ya adui. Hakuna machozi mbele ya adui. Kanuni ya vita vya kirohoni, ukilia mbele ya adui unadhalilisha serikali ya mbinguni ulio nayo, unadhalilisha kocha wako ambaye ni Kristo. Lakini hayawezi kueleweka ikiwa kanisa linaendelea kulishwa maziwa ya mafundisho ya juu tu. Acha dhambi, usifanye hiki, usifanye kile. Hicho ni kiwango cha chini sana. Kukua kiroho ni zaidi ya usifanye hiki, usifanye kile. Kukua kiroho ni kuingia kwenye uelewa wa kina. Hapo ndipo tutatembea kwa ushindi na kusimama imara katika changamoto kwa mamlaka ya Kristo.